What the fuck is this? Ambia ni gava tumechoka, what the fuck is this? Kibogo yako na mogoka, what the fuck is this? Ati kondiko metuboka, what the fuck is okay. this? Okay, what the fuck is this? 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 Ambia ni gava tumechoka, what the fuck is this? Kibogo yako na mogoka, what the fuck is this? Ati kondiko imetoboka, what the fuck is this? Mutembei kwa baby walker, what the fuck is this? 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 Ati niko na deni ya laki moja, what the fuck is this? System bado inatukoroga, what the fuck is this? Eti bado wanani miss, what the fuck is this? Na pila di kwa dika this. Place nimefika, nimeishi Juja ronga dika. Place nimetoka, kurudi nyuma hiyo ni chocha. Believe chenye unafilu siamini wanachosema. The only time I'm on the TV is when I'm chasing pepper. Ndiwe kwelembe, lazima ucheze kama wewe. Kuna wasenge, wanatufunga macho na jembe. Ukianza chini, unafunzo maishu wanga hivi. Dynasty rules, hakuna democracy, ni hypocrisy. Walai sikufi bila changu mkuku mchezo ya sakafu. Askari ya bulu ya sieti, changa unichenu na chaki ya kina mwenyewe. Sikukulewe kama zangu haki misi peawi. Kwa uri na ubumba. What the fuck is this? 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 Ambia ni gava tumechoka, what the fuck is this? Kibogo yako na mogoka, what the fuck is this? Ati kondiko imetoboka, what the fuck is this? Mutembei kwa baby walker, what the fuck is this? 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 Ni mpaka lini gava itazidi kumess na sis. Economy ko chini studio wana bet na fist. Mifuko empty, kijani sipati ka kiss. Hey, what the fuck is this? Heri kwangu kijani kujae maji kunyeshe. Jistoriza bati mazi sidai. Kabet sita lakini mabibi ni tu. Kajana leo kesho mejika deja vu. What the fuck is this? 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 Ambia ni gava tumechoka, what the fuck is this? Kibogo yako na mogoka, what the fuck is this? Ati kondiko metuboka, what the fuck is this? Mutembei kwa baby walker, what the fuck is this? Hey, what the fuck is this? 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 What the